God bless you so much. I would like to speak about repentance, sanctification, and consecration. Si bwana mnasifuata kwa sababu kwa YouTube. Just share and connect someone there. Ukiingia pale ndani na type ages FSTV. Wimbaji wetu utaupata pale. Thank you. Wale naona wanaingia wana comment. Na wanaencourage watu wa Mungu. We are going to be guided by the book of Hebrews chapter 12 verse 1. Hebrews chapter 12 verse 1. Kwa English kwanza nasema, therefore since we are surrounded by such a great cloud of witnesses. Basi na sisi pia kwa kuwa tunazungukwa na wingu kubwa la mashahidi. Let us throw off everything that hinders and the sin that so easily entangles, and let us run with perseverance the race marked out for us. Na pia mbio kwa saburi katika yale mashindano yaliyowekwa mbele yetu. Nazidi kutuambia ya pili hapo. Let us fix our eyes on Jesus, the author and perfecter of our faith, who for the joy set before him endured the cross, scorning its shame. Ya kwamba sisi ambao tumezingirwa na wingu la neema, maandiko yanatushauri ya kwamba yote ambayo yanatuzuia, ikiwa ni kila hali ya maisha ya dhambi, tuweze kuingia katika mbio ambayo iko mbele yetu. Na zaidi yasema ya kwamba tuangalie, tutazame Kristo Yesu ambaye ako aliamua kwa ibu zote aweze kufa na kusulubiwa ili tupate haki. Biblia mpaka tatu inakuambia hivyo.